We, nimetumwa hapa na prince ni chukwe roll call, so mkoparate. Hey Iza, mi siyezi kopa kitu, staki madeni. First kienu, umeambwana nani ukope, mi nimesema mkoparate. Oh, ongea na nguvu basi na tukusikie vizuri. Aya, ini class gani? Ya wajinga. Staki ufala, niko serious. Kwani usiki huku si serious, huku ni kwa wajinga. Class prefect, ini class gani? Ume ingi api? Sijui na ndoko maana na ulizia. Masu utoki hapo nje wangali hapo juu ya mlango imeandikwa na capital letters. Meshindwa tu kusema 4 words. Uwe manyanga unyinyi. Aya, mkoa ngapi? Kwetu siti kwa 7 na plus dogi yetu 8. Enye huku ni kwa wajinga. Sijauliza kwenye mkoa ngapi, nauliza hapa class mkoa ngapi. Oh, hapa tuko wawili wawili, lakini juu sasa mimi niliachwa, tuko wawili mmoja. Nye hadi mneza pia mtu ede kadi, acha nijihesabie. Ah, mko 32. Oye, umehesabu Saimo hapa? Mbona amejificha chini ya loka? Hajajificha, ni mbili kimo. Saimo Iza, mko 33, sindio? Aya, class teacher yenu ni nani? Mr. Chausiku. Iyo ndo jini koko birth certificate yake? Kia si swali ya kutuuliza, tafuta babake umulize hizo maswali. Next question. Na bedhewa mtani kula kichwa, naenda kuwasema kwa prinsi. Naenda useme, tukose kula kichwa, kuku tutupe alafu tukukule kichwa. Kweni tunatumia liver kufikiria muone.